Kwa nyama bora ya ng'ombe, nyama bora ya mbuzi, kuku pamoja na samaki, ukiwa jijini Dar es Salaam, jibu pekee ni Sun City Butchers and Sausages. Ndio, jipatie nyama bora na safi katika viwango vyote, na ikiwa imetayarishwa kwa namna mbalimbali kulingana na uhitaji wako. Wapo jijini Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Mkunguni na Sikukuu. Wasiliana nao kwa nambari 0713 291 955 au 0783 291 955. Kumbuka, Sun City Butchers and Sausages wanapokea oda maalum kwa shughuli mbalimbali. Kwa nyama bora na safi ni Sun City pekee. Tena watazamaji wetu wa Lona TV Online, kama ilivyokuwa mfululizo wa vipindi vyetu vya mafunzo, leo tulikuwa Magomeni kwa anti asma katika mafunzo ya pilipili. Tumemfundisha mwanafunzi wetu na amekuwa mwepesi kuelewa na amefanya vizuri kwa kweli, sikutegemea. Nimemfundisha pilipili kali, ameweza kuandaa mwenyewe vizuri, basi tukalebo, tukapackage, tukasildi. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri sana. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale ambao wenye uhitaji. Mafunzo ni ya siku moja tu, lakini tayari yanaweza kukusaidia wewe kujiajiri katika siku zako za usoni. Kwa hiyo tupo, mafunzo na bado yanaendelea, na wale ambao wameshaanza tuliwafundisha tayari sasa hivi wanafanyia kazi mafunzo yao na wamependezewa. Kwa hiyo karibuni sana, kampuni yetu inashughulika na masuala ya chakula kama mnavyofahamu, lakini pia tunatoa mafunzo. Si mafunzo ya pilipili tu, ni mafunzo ya vitu vyote. Tunatizama wewe uhitaji wako, ndipo ambapo tunapokufikia na tunakuja kukufundisha. Ukiwa peke yako, mkiwa kwa vikundi, tunakufikieni popote mlipo nchi nzima. Namba zetu za simu ni 0712 85 10 45 au 0782 157 197. Hiyo ndio namba yetu, kuna ya WhatsApp, kuna ya kawaida. Tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Tupo, mnakaribishwa nchi nzima, karibuni. Hii ni fursa ya kuweza kujiajiri. Kwa hiyo unapochangamkia fursa, tayari ni ajira yako wewe mwenyewe. Hata kama ni mwajiriwa unafanya kazi same, lakini unatakiwa uwe na kitu extra. Kwa hiyo karibuni sana, tunaenda katika Tanzania viwanda na tunapiga kazi, tunawakaribisha katika kampuni yetu. Siku zote nilikuwa sijui kufanya hivi, lakini nimepata mwalimu mzuri, amenifundisha, nimeelewa kila kitu. Yani pilipili iko kwenye standard, iko kwenye brand. Kwa hiyo nawakaribisheni sana. Mimi niko mtoa Magomeni, Tosheka namba 65, naitwa Anti Asma Mbarak. Namba yangu ya simu mwenye kunihitaji ni 0715291955 au Airtel 0784291955. Wakati wote nakukaribisheni, na mlete oda zenu, na pia mkitaka kuonja pia karibuni sana, msiwe na wasiwasi. Ofa ya bidhaa zetu ya kila mwisho wa mwezi ndio hiyo inakaribia. Tutakuwa mtaani kukupa zawadi ya kupeleka nyumbani. Piga simu nambari 0712 851045. Je, umeshapeleka uhondo nyumbani kwako? Jibu pekee ni bidhaa za Rishna Products.